Tunampigia simu leo. Ndio. Ni kijana ambaye anaitwa Mbegu. Ama kweli jina lake Mbegu. Eh. Leo hii ametoa statement. Okay. Na hiyo statement yake akasema kwamba ndio. And I want to quote alivyosema huu kijana. Ndio. I am the most diverse artist in this country. Okay. Man, when it comes to delivery, switching styles, I'm the baddest. Ni kweli. Hiyo nayo I agree with him. Is it true? Yeah, yuko vizuri. Let's do it. Yuko vizuri mwanangu. Mr. Seed. Unasema you are the most diverse artist in Africa. Ama ni Kenya? In this country. In this country. Yes. E bwana tumekubali bwana. Mimi naitwa Billy Mia. Niko na Mbaruku mwalimu tukupigia simu kutoka Radio 47. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Hiyo si ya kusahau. Ehe, ambapo tunapigia Mkenya simu, anatueleza incident moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo paka leo anaikumbuka. Mbaya ama mzuri? Nzuri. Yoyote tu. Tunataka nzuri, hataki mbaya. Make mbaya nayo inaweza kuwa mbaya sana. Tupe nzuri angalau tumalize siku vizuri. Kitu moja inishanifanyikia mzuri. Toka nizaliwe. Yes. Kukua mzazi. Kukua mzazi. Yes. How was it? When was it? How are you dealing with it? Leo sema ilikuja na a lot of blessings. Hapo ndo sana niliona blessings like real. Sasa unaizile zile blessings unaona tangible. Yes, hizo. Okay. Ilikuja in terms of what? Yani ujiona tu kuna milango ziko zimefungika kwa maisha yako. Then venye umetake your step imekuja. Like so now everything inaanza ku open up. Okay, kwa hiyo mtoto alikuja na baraka zake. Yeah, and it's been an amazing journey. Okay. Pia kulea. Na wajua mimi mwenyewe sijalewa hata na baba. Sasa pia hiyo najaribu pia ni kama pia mimi ni safari amazing. Okay. Oh, sio. Ili mimi pia mwenyewe kuget hiyo. Hiyo experience kukaa na baba sasa. Yaani ilikuwa crazy design. Mtoto wangu ndiye alifanya the first Christmas tree. Nilieka kwa nyumba yangu. Ilikuwa inanifurahisha mbaya. Nilikuwa hata unaambia kila mtu, "Wa, kwangu kuna Christmas tree." Ujaifanya. Tunalewa madhari huko hata ujuangi Christmas tree, tunajua ni ya matajiri. Mazee. Wow. Ni mbali last year. You know? Wow. Wow. Na Mr. Sid nikuulize. Ndio nimeweka Christmas. Nilikuwa na furahi bro. Nilitoa sasa last year tulitoa Christmas tree July. Ulikaa na huo muda wote. Siamini. Mr. Sid nikuulize. Wakati hii tree ilikuja kwa nyumba, pia mlipiga costumes mkapiga photoshoot? Hatu kupiga costumes, lakini tulipiga mafotos. Oh, mlipiga mafotos, eh? Na ukosua blessing ni ya mtoi ama ni ya madam? Ama wote? Wote, wacha tu niseme wote. Wote. Wajua, wacha nikuambie. Naam. Kwa maisha ya mwanaume. Kuna blessing Mungu haweza kupea bila wife. Yeah, true story. Utakuwa bachelor, u get whatever anything unataka, lakini kuna mahali Mungu haezi unlock. Bila just someone behind you, because Bible inasema mwingine anatoka kwingine, mwingine anatoka kwingine, mkija mnashikana mnakuwa one. Inakuwa ni teamwork. Yeah. Vijana mmesikia, vijana muoe. Msio haraka. Unajaribu kusema ni moa na kupeleka mbio. They should take their time. Take your time, but it's not for the faint hearted. Sante sana Mr. Seed kubonga nasi bro. Nice. Wachezee wimbo yangu inaitwa Diva. Diva. Ina kambo swangu sasa hivi. Au sio? Yeah. Sante sana kuongea nasi hapa Radio 47 bro. Thanks. Vijana muoe. Yaani mimi niwaambia watu, kuna blessing. Unang'ang'ana kumbe Mungu anangoja tu uoe akupatie blessing dabodabo. Lakini we mwenyewe utaki kuoa. Unatesa tu watoto wa watu hapo nje.